Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, tumerejea tena baada ya siku 310 toka chama chetu kilipopita katika kipindi cha jaribu zito, gumu, baya, lisilo la haki. Tumerejea tena, we are back, na niwakaribishe katika makao makuu ya chama chetu. Mara ya mwisho tulikutana hapa kama nilivyosema siku 310 zilizopita, na sasa tumerejea tena. Kwa hivyo tuna mambo ya kuzungumza nanyi Watanzania wenzetu, na kupitia ninyi waandishi wa habari tunashukuru sana kwa kuitika wito huu wa kuja kwenye makao makuu ya chama chetu ili tuweze kuzungumza nanyi. Na hivyo tutakuwa na wazungumzaji watatu. Mioyo yetu ina furaha sana. Chama chetu kimepata ushindi, na furaha hii si ya wanachadema peke yake. Tanzania leo imefurahi, na huu ni mwanzo wa furaha kubwa ambayo inakuja mbele yetu. Furaha kubwa sana. Kwa hivyo, kwa kwanza nitamwalika mwanasheria mkuu wa chama chetu Dr. Rugemeleza Nshala, ambaye aliongoza kikosi cha mawakili the Delta Force kwenda Dodoma, na baada ya yeye kuzungumza nitawaalika wengine ambao tumepanga kuzungumza leo. Karibu sana mwanasheria mkuu wa chama Dr. Nshala. Asante sana naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Amani Gorugwa. Napenda kutambua mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa chama ndugu John Heche, na katibu mkuu wa chama ndugu John Mnyika, mwenyekiti wa kanda ya Pwani ya chama chetu ndugu Boni Yai ambaye yuko hapa, na mwenyekiti wa Bavicha ndugu Mainyira ambaye Deogratias Mainyira, wakili msomi vile vile ambaye tulikuwa naye Dodoma. Napenda sana kushukuru wote ambao wameitikia wito, na samahani kwa kuchelewa kutokana na foleni za hapa Dar es Salaam zinafahamika. Kwa hiyo ni changamoto ambayo mojawapo kama Chadema inafanikiwa kutoa madaraka, ni mambo ya kuweza kuyatatua, kwa sababu nadhani wale walioko madarakani wameshindwa namna ya kupambana na foleni hata za mchana wa saa 8. Kwa hiyo ni shida, sio kwamba ni rush hour, lakini ndio hali tulionayo. Sasa mnafahamu kwamba mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 Mahakama Kuu ya Dar es Salaam kupitia Jaji Hamidu Mwanga ilitoa katika kesi ndogo namba 8960 ya mwaka 2025 ilifunguliwa na Saidi Isa Mohamed na wenzake wawili Rashid Hamedi na pamoja na Maulida Ana Komu dhidi ya chama cha bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na vile vile katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Siku hiyo Jaji Hamidu Mwanga baada ya kuwa amefuta kiapo cha Chadema kwamba kilikuwa akimeandikwa kilikuwa kana ile jurat, ile sehemu ya kiapo kwamba ilikuwa na matatizo, akafutilia mbali ile kiapo pinzani. Basi wakili Jebra Kambole akawa amejitoa katika ile kesi, akasema kwamba yeye hali ilivyo anajitoa kuwakilisha. Sasa katibu mkuu wa chama chetu hakuwepo mahakamani, na hapakuwepo hata na mjumbe yote wa bodi ya wadhamini ambaye alikuwa mahakamani. Lakini hata hiyo haikumzuia Jaji Mwanga kuendelea na ile kesi, na akaamua kutoa zuio la kuzuia bodi ya wadhamini kushiriki katika kufanya shughuli za kisiasa na kusimamia mali zake pamoja na kuzitunza zile mali, na vile vile katibu mkuu na yeye na watu wote ambao wanafanya kazi chini yake. Kana kwamba haijatosha, ilifika mwezi wa 7 upande wa mawakili wa Saidi Isa na wenzake hao wakamwandikia msajili wa mahakama kuu wakitaka tafsiri kwamba ule uamuzi ukoje, na msajili akawa ametoka pale amesema unagusa chama kizima. Aliandika barua ambayo inasema kwamba unamgusa kuanzia mwenyekiti, mnafahamu mwenyekiti wetu yuko ndani magereza, mpaka kila mwanachama wa chini. Ni amri ambayo imekuwa na matatizo makubwa, na mnatakiwa kufahamu kwamba kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya nchi yetu ni kwamba katika mwaka wa uchaguzi msajili wa vyama vya siasa ambaye ana mamlaka ya kusimamisha chama na kufuta usajili wa chama amezuiwa na sheria kutokusimamisha shughuli za chama au chama kukifuta chama katika mwaka wa uchaguzi.
Sasa hao wenzetu ilikuwa ni kwamba nielekea walikaa vizuri, wakawa wamejipanga kwamba kwa kuwa sheria inawakataza kusimamisha chama na kuzuia chama au kuzuia chama, basi watumie mahakama. Wakatumia mahakama, wakafungua kesi ile, na kwa namna ya ajabu ndio tarehe 10 mwezi wa 6 Jaji Hamidu Mwanga akatoa amri ya zuio dhidi ya Chadema. Tulimpatia nafasi ya kuweza kurekebisha makosa hayo katika maombi ya kuomba kwamba atengule uamuzi, na tukamweleza kwamba kuna uamuzi wa mahakama ya rufaa katika kesi ya Agustino Lyatonga Mrema ambao wakati amehamia TLP, ambako kutolewa amri ya injunction ya namna yao zuio ya namna hiyo, ambako mahakama ya rufaa ilisema kwamba mahakama haiwezi katoa zuio kuzuia shughuli za kisiasa kwa chama cha siasa, kwa sababu hizo ni haki za kikatiba. Jaji Mwanga tulimweleza, lakini alituangalia kama alivyoweza kutuangalia, kama anaangalia kiazi kimeoza. Kwa hiyo mwisho wa siku akakataa kuweza kutengua ule uamuzi, na akangania kwamba kwa kuwa madhari ameshatoa uamuzi huu, akiutengua ni kana kwamba atakuwa ameshafanya msimamo mwingine. Sasa tukaendelea. Alikuwa na maombi ya katibu mkuu ambaye alikuwa ameandika kwamba na bodi ya wadhamini wakiomba kwamba ajitoe katika ile kesi, bado akakataa, akangania kwamba ana haki ya kuendelea kuisikiza ile kesi. Lakini wala kina Said Issa na mwenzake walipokwenda kuomba kwamba wapewe nyaraka za ziada licha ya ile injunction, akasema kwamba ndio tuwapatie hizo nyaraka za ziada. Lakini kikubwa katika ile kesi, kama mlikuwa mmesikia malalamiko yetu kiasema mara kwa mara, wakati ile tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2025 amri inatolewa, viongozi wa chama chetu na wanachama katika kanda ya magharibi walikuwa katika kampeni ya no reforms no elections kule Tabora. Magari yote ya Chadema, viongozi wote wakuu, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, katibu mkuu na nani wote, na viongozi wa kanda mbalimbali walikuwa kule Tabora. Kwa kutokana na ile amri, ilikuwa inamaanisha kwamba yale magari yaachwe pale barabarani. Sasa lengo la zuio kwa kisheria, lengo la zuio huwa ni kulinda mali isiharibike, ili kwamba isiweze kufanya nini, kuharibika. Lakini ile amri ilikuwa na lengo na imekuwa na lengo la kuharibu zile mali. Hayo yote tuliyasema kwa Jaji Mwanga akutusikia. Sasa tukaendelea tena baadaye, tukapeleka maombi mengine kwamba tukiangalia hii kesi jinsi ilivyo, tunafikiri kwamba inazungumzia, anasema Zanzibar kesi inalenga kuingilia masuala ya kikatiba, kwamba viongozi wa chama na chama chetu kina sera za kumomonyoa au kuondoa zile fursa au nafuu za kikatiba au upendeleo wa kikatiba ambao Zanzibar inaupata katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tukasema hii sio swala ambao wewe unaweza kufanya nini, kuliamulia, natakiwa liamuliwe na mahakama ya katiba. Bado akakataa. Kutokana na kukataa kwake, kwa kweli tukaona kwamba sasa, kwa sababu hata siku nasoma ule uamuzi, kwa kweli nilikuwa nikiangalia nasema hivi, sheria mimi nafahamu sheria au vipi? Au kwa sababu yale nilifundishwa mimi darasani na nilikuwa nasikia pale yalikuwa yafanya nini, aviendani. Lakini nikajua kuna kitu kinaendelea. Sasa ikabidi kuandika wenzangu na jopo la mawakili, tukiwa naongozwa na mzee Mpale Mpoki, wakili Hekima Masipu, na John Chogoro, baadaye wamekuja Dickson Matata, wakina Mainyira, na wengineo. Tukaona kwamba lazima tupeleke malalamiko yetu kwa ngazi za kimahakama, kwa sababu bado tuna uhuru wa mahakama kuweza mahakama iwe na nafasi ya kuweza kuyapitia. Sasa kuna utaratibu wa kimahakama kwamba mahakama ya rufaa ina uwezo wa kuita nyaraka zote au mafaili yote ya mahakama za chini yake na kuangalia uhalali au ule usahihi wa maamuzi ambayo yamefikishwa, yamepitiwa na yale maamuzi na ile mahakama au hata ule mwenendo. Basi kwa tumemwandikia Jaji Mkuu ile barua, niliandika kupitia kampuni yangu ya wakili, lakini kwa baada ya kuwa nimeshawasiliana na mawakili wenzangu tukapeleka malalamiko haya. Barua hii baada tutaifanya kuwa wazi sasa, kwa sababu ilikuwa wakati ule haikuwa wazi, lakini katika zile nyaraka ambazo zimetengenezwa na mahakama ya rufaa, hii ni barua ambayo inafahamika. Tuliandika hii barua mnamo tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2026, tukampelekea Jaji Mkuu. Jaji Mkuu baada ya kuangalia kutokana na mambo ambayo yalikuwa yakizungumzwa, akaona kwamba katika busara yake ni vyema basi mahakama ya rufaa ya mafaili yaitishwe. Kwa hiyo mahakama ikaitisha ya mafaili, na hizi nyaraka zimetengenezwa na mahakama ya rufaa yenyewe, kwa sababu kama kesi inaitwa na mahakama ya rufaa yenyewe, ina jukumu la kutengeneza hata zile records. Hizi ni zile ndogo, ni katika zile ndogo, lakini mambo volume makubwa yale mawili ya kwanza hapa sije nayo, yalikuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kama mlivyotuona, tulikuwa siku tunafika pale Dodoma, tulikuwa tumejaza mabriefcase, yalikuwa yamejaa nyaraka mengi, yalikuwa yametengenezwa na mahakama na zile nyaraka zetu za kutusaidia. Kwa hiyo tukaenda tukazungumza siku ile mahakamani. Sasa hoja ilikuwa na msingi, je, ile amri ya injunction ilikuwa ni sahihi? Ile zuio ilikuwa ni sahihi? Je,
swala kwamba katika ile kesi, kwa sababu katika kesi ya msingi walikuwa hawajazungumzia kwamba mgogoro huu au kisa na mkasa kimeanza lini, kwa sababu kesi kisheria ni kwamba unaposema una malalamiko ni lazima uweze kusema kwamba mgogoro wangu umeanza tarehe fulani, ili mahakama ijue kwamba je, huo mgogoro uko ndani, ina mamlaka ya kusikiliza, je umepitwa na wakati au uko ndani ya wakati. Tuna sheria ya ukomo wa muda. Sasa kuna kesi kama za namna hii, kesi kama ambayo kwa imeleta hao wenzetu ina ukomo wa miaka 6. Sasa je, mgogoro umeanza lini? Lakini baadaye tumefahamu kwa sababu mwenyekiti wetu licha kwamba yuko ndani, Tundu Antipas Lissu, baada ya kwamba yuko ndani na yeye akiwa anakereketwa, anapambana kesi yake ini, lakini bado hata hiyo masuala ya chama, kwa sababu ni miongoni mwa kesi ambazo alinionya sana tokea mwanzo, akasema wewe muangalie sana na hii kesi. Sasa iliyotokea kweli ameweza kudhibitisha kile alichokuwa ananiambia. Sasa na yeye akaomba ajiunge na katika hii kesi. Katika kujiunga kwake akawa ametoa hoja kwamba hawa watu wa mgogoro huu uliletwa kutokana na yeye kuwa amechaguliwa kwa mwenyekiti. Katika kumjibu akasema hapana, mgogoro haujaanza kwa sababu wewe umechaguliwa kwa mwenyekiti. Mgogoro huu umeanza 2016. Sasa kama umeanza 2016, basi inamaanisha kwamba ile miaka 6 imepita, miaka 6 ilikwisha mwaka 2022. Lakini hizo ni masuala ambayo kutokana na uamuzi wa mahakama ambao umetolewa hivi leo itabidi tuyaache yaweze kuamuliwa huko mbele. Sasa mahakama leo tumepigiwa asubuhi nikiwa ofisini nafanya kazi zangu, sina hili wala lile, sina taarifa yote, napigiwa simu na karani. Simu inaingia sifahamu, inaitwa dada mmoja anaitwa Tina. Sasa Tina nani? Inatokea Tina Brandi. Okay. Una nini? Tuna uamuzi wa mahakama tunatakiwa tuwasomee ndani ya muda mfupi. Inakuaje? Sasa hata sisi tumeletewa saa hizi. Akasema sawa, sina ujanja, kabidi niweze kuarifu haraka viongozi wa chama na wanasheria wenzangu, tukabazeni uamuzi ukaja kasoma. Uamuzi umesemaje? Umesema kwamba ile amri ya zuio ambayo ilitolewa na Jaji Mwanga ilikuwa ni batili. Batili kwa sababu gani? Mara baada ya wakili Jebra Kambole kusema kwamba amejitoa kuwakilisha katibu mkuu na wajumbe wa bodi ya wadhamini, mahakama haikutakiwa kuendelea kusikiza ile kesi, kwa sababu upande wa bodi ya wadhamini na katibu mkuu hawakuwa mahakamani. Ili kuheshimu haki ya msingi ya kusikilizwa, ilitakiwa mahakama wataarifu kwamba wakili wenu amejitoa na uweze kutoa nafasi ya kuweza kusikilizwa. Kwa hiyo ile amri ya injunction au zuio lile ambalo hata polisi walikuwa wakilisharadia na hata kuwapiga wanawake wetu na viongozi wa BAWACHA wakati wanakwenda Msoma, hiyo amri haipo. Nataka mapolisi wote mfahamu. Nasema hivi, mahakama ya rufaa imesema hakuna zuio dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzia leo. Hiyo mtu asija katokea afande yote yule au nani anajifanya, atakayefanya hivyo anakiuka amri ya mahakama ya rufaa. Hakuna zuio dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hiki chama ki huru kufanya kazi zake za kisiasa. Kwa hiyo wanachama wote, viongozi wote, sehemu zote za nchi yetu wana haki ya kufanya kazi ya siasa. Awe msajili wa vyama vya siasa, au hiyo mamlaka yote ndani ya nchi hii ifahamu kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama ambacho kina haki ya kufanya shughuli za siasa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema kwamba Tanzania ni nchi ya Jamhuri ya Muungano, ni nchi moja na nchi inayofuata mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Hiyo wale ambao waliapa wakasema kwamba watahifadhi, kuitetea na kuilinda Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niwasomee na hii waifahamu, kwa sababu wengine nadhani hata uelewa wao wa katiba ni wa kutisha, ni mdogo sana. Nasema ibara ya 3(1) inasema hivi: Jamhuri ya Muungano ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Chadema inatekeleza hicho kitu na ina haki ya kufanya siasa kwa mujibu wa ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijazungumzia ibara ya 18, ibara ya 20 ya watu kujumuika, ibara ya 21 na shughuli, ibara ya 26 na ibara nyingine zote za kufanya shughuli za kisiasa. Kwa hiyo tuna haki tokea sasa kufanya mikutano ya kisiasa kokote pale, kufanya hiyo kingine. Mahakama vile ikasema kwamba kesi hii inarudishwa kwa jaji mwingine wa Mahakama Kuu, manake Jaji Hamidu Mwanga amenyang'anywa hiyo kesi, inapelekwa kwa jaji mwingine aamue hoja ya msingi. Je, kesi hii ililetwa ndani ya muda au ilikuwa nje ya muda? Tunaoja, tunabishana. Upande wetu tunasema kwamba iko nje ya muda, upande wa wale wenzetu wanasema kwamba iko ndani ya muda. Kwa hiyo ni swala la kuamuliwa na jaji mwingine wa Mahakama Kuu. Kwa hiyo Hamidu Mwanga hizi kesi afanye nini?
azimuhusu tena. Nadhani na viongozi wa chama kama mwanasheria tu nini watachukua hatua za ziada kuhusiana na yale yote ambayo yalijitokeza, kwa sababu ili kuweza tunalinda heshima ya mahakama. Tunaposema kwamba mahakama tuiheshimu na iwe huru, na vile vile hata watendaji wake wawe huru na waonyeshe kama wako huru, hawana kinachowasukuma. Kwa hiyo ndio hapo tulipofika hivi sasa. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama ambacho kiko huru, kinakufanya shughuli zake za siasa, na kwa maana hivi sasa tunashukuru sana mahakama ya rufaa, tunashukuru uongozi wa mahakama kwa kuweza mahakama ya rufaa kuweza kuitisha mafaili na kuweza kuyapitia. Yangezungumzwa mengi sana katika ule uamuzi, lakini tunaheshimu mahakama ilichokiamua, tunakipokea na tunakifanyia nini? Tunakifanyia kazi. Asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, nipende kutoa taarifa hii kwamba wakati tukio hili linaendelea makao makuu ya chama chetu hapa, baada ya dakika 40 zijazo, ofisi yetu ya makao makuu ndogo pale Zanzibar, dakika 40 zijazo patafanyika tena press conference nyingine ambapo itaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar, Mheshimiwa Said Isa Mzee ataongoza ile Saidi Mzee ataongoza akiwa na naibu katibu mkuu wa chama chetu Zanzibar. Kwa hiyo dakika 40 zifuatazo atakwenda kufanya. Kwa hivyo wakati huu ninafahamu mbele yetu wako viongozi wengi, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, mjumbe wa kamati kuu, wajumbe wa secretariat. Yako mengi atasemwa baada ya leo. Tujiandae tu, maana tuna furaha ambayo tunastahili kufurahia. Kwa hivyo kama nilivyosema, leo tutakuwa na wazungumzaji watatu tu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kumkaribisha katibu mkuu wa chama chetu kwa ujasiri kabisa, tuko huru aje kuzungumza na Watanzania. Karibu sana katibu mkuu John Mnyika. Ndugu wanahabari, tunawashukuru sana kwa kuitika mwito wetu wa haraka kidogo wa leo kuja kuzungumza na nyinyi. Ni kwa mara ya kwanza toka zuio la mahakama la tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025, ni kwa mara ya kwanza ukumbi huu unafunguliwa mlango rasmi na mkutano na waandishi wa habari unafanyika, zikiwa zimepita siku 310 makao makuu ya chama yakiwa yamefungwa, pamoja na kuwa amri iliyotolewa tuliiona kuwa ni haramu, pamoja na kuwa amri ile haikuhusu viongozi wote, lakini watawala dhalimu wakaitafsiri kwamba inahusu viongozi wote wa Chadema. Pamoja na kuwa amri hiyo miezi 6 ya ukomo wake ilifika tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 2025, lakini watawala batili wakaendelea kutumia vyombo vyao kusimamia amri isiyokuwa halali. Sisi kama Chama cha Demokrasia na chama kinachoheshimu vile vile utawala wa sheria, hatukutaka kuwapa watawala dhalimu na haramu visingizio, na tukawa tumefunga makao makuu ya chama kwa shughuli za kiutendaji za makao makuu ya chama. Kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu wa chama, nitangaze kwamba ofisi za makao makuu ya chama kuanzia leo zimefunguliwa tena rasmi, na kazi hapa makao makuu zitaendelea kama kawaida. Hivyo viongozi tulikuwa tunawahimiza mara kwa mara viongozi wetu wa chama maeneo mbalimbali ya nchi, kutokana na tafsiri hiyo ya hukumu ya mahakama, kuendelea kuzifungua ofisi za chama, kuendelea kufanya kazi za chama katika maeneo yao, kutokana na tafsiri yetu juu ya mawanda na mipaka ya hukumu hile. Lakini bado vyombo vya dola vikawa vinatumika katika kesi ya kiraia ambayo polisi hawakupaswa kuhusika nayo kabisa,
kuzuia ofisi za chama kutumika. Hivyo hivyo sasa ofisi za chama nchi nzima ambazo zilikuwa bado hazijafunguliwa zifunguliwe rasmi na kazi za chama za kiofisi ziendelee nchi nzima. Na kwa kuwa chama hiki ngazi ya taifa hakiongozwi na katibu mkuu peke yake. Katibu mkuu ni mtumishi tu akiongoza sekretarieti ya chama, lakini katibu mkuu juu yake wako viongozi wakuu wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wa chama, mwenyekiti Tundu Lissu ambaye yuko gerezani. Nje ya mwenyekiti Tundu Lissu walioko nje ya gereza yuko makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche, yuko makamu mwenyekiti Zanzibar Mheshimiwa Saidi Mzee. Viongozi hawa kwa umoja wao wanaiongoza kamati kuu ya chama ambacho ndio chombo kinachosimamia sekretarieti ya chama, lakini ndio chombo ambacho vile vile kinafanya kazi kwa niaba ya baraza kuu na mkutano mkuu wa chama, kikisimama kwa niaba ya wanachama wa Chadema nchi nzima. Kwa ukubwa wa mapito tuliopitia ya kuzuiwa kufanya shughuli za kisiasa kwa siku hizo 309 au 310 na kwa majukumu ambayo yako mbele yetu, nitangaze tu kwa nafasi vile vile ya mtendaji mkuu wa chama kwamba tunaita kikao maalum cha kamati kuu haraka sana tarehe 28 na 29 mwezi Aprili. Wajumbe wa kamati kuu wasafiri kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa wale wajumbe ambao hawako hapa Dar es Salaam, wafike makao makuu ya chama ili tuwe na kikao maalum cha kamati kuu ya chama. Na baada ya kikao hicho cha kamati kuu tutafakari kwa pamoja mambo mbalimbali, ikiwemo tutafahamu kwamba kamati kuu ilikutana kwa njia ya kidijitali, kwa njia ya teknolojia ya mtandao kwa sababu ya zuio hilo la kimahakama mwishoni mwa mwezi Novemba, na ikaendelea na vikao kazi vya kamati ya kamati kuu mwezi Disemba, na hatimaye ukatoka msimamo wa chama uliokuwa na maazimio mbalimbali ya kamati kuu ya chama. Kwa tutakutana tarehe 28 na 29 kutafakari uendeshaji wa chama. Na ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania, yapo ambayo yatazungumzwa na chama kwa mmoja wetu baada ya kuwa kamati kuu imekutana, baada ya kikao maalum cha kamati kuu kitakachokaa tarehe 28 na 29 mwezi Aprili mwaka huu wa 2026 hapa makao makuu ya chama. Nitumie fursa hii tu kusema kwamba mtakumbuka kabla ya zuio la chama la tarehe 9 mwezi Aprili na kabla ya tukio la tarehe 7 mwezi wa 4 hapa makao makuu, ambapo mwenyekiti Lissu alizungumza pamoja na viongozi wengine, tulizungumza na waliokuwa watiania wa uchaguzi, na siku hiyo ndio ikatoka ile kauli ambayo hatimaye mwenyekiti Lissu akabambikiwa kesi ya uhaini. Kabla ya vikao hivyo na kabla ya matukio hayo, nilizungumza hapa mbele yenu waandishi wa habari, tukawaambia kwamba mara baada ya uchaguzi wa ndani wa chama uliofanyika ukumbi wa Mlimani City tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025, na mara baada ya Chadema kutangaza kuendelea kutekeleza azimio la no reforms no election, watawala waliamua kupanga mbinu haramu, mbinu dhalimu kudhibiti mapambano ambayo Chadema ilikuwa imeyatangaza wakati huo ya no reform no election. Kwa tukatangaza vita dhidi ya Chadema na mapigo dhidi ya Chadema, na kukawa na njama za mapigo mbalimbali ambayo yalipangwa. La kwanza kabisa likawa lile la msajili wa vyama vya siasa kuandika barua ya kutomtambua katibu mkuu na sekretarieti ya chama pamoja na wajumbe wa kamati kuu walioteuliwa na mwenyekiti wa chama walioteuliwa na mwenyekiti wa chama taifa, na mapigo mengine. Na tukaendelea mara kadhaa kwenye mikutano yetu na waandishi wa habari kuendelea kuwaeleza mapigo, vita, njama ambazo zilikuwa zinaendelea kupangwa na kutekelezwa ili kuizuia Chadema kwenye mapambano ya no reform no election katika mwaka wa uchaguzi. Bahati njema sana sasa
tunaweza kuthibitisha, tulisema wakati huo, na tunaweza kuthibitisha hata kwa nyaraka zao wenyewe, kutokana na nyaraka ambazo zimewasilishwa mahakamani na matukio yaliyotokea juu ya njama hizi. Takumbuka kwamba mwenyekiti Tundu Lissu alikamatwa Mbinga tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025. Tarehe hiyo hiyo 9 mwezi wa 4 mwaka 2025, wakati mwenyekiti Tundu Lissu akikamatwa Mbinga, huku Zanzibar na Dar es Salaam, hawa waliofungua kesi iliyopelekea kuzuiwa shughuli za kisiasa za Chadema, tarehe hiyo hiyo 9 mwezi wa 4 mwaka 2025, ndio siku hiyo hiyo walisaini nyaraka za kufungua kesi iliyopelekea hatimaye tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025 Chadema kuzuiwa shughuli zake za kisiasa. Kwa kulikuwa kumepangwa njama za aina mbalimbali, kwamba huku mkamate Lissu, mweke ndani kwa kesi ya uhaini ili kufanya sasa asiwe nje tena, asifanye shughuli za kisiasa. Wakati huo huo fungua kesi na omba katika kesi amri ya kuzuia shughuli zote za Chadema ili kuzuia shughuli za kisiasa. Wakati huo huo endelea kutomtambua katibu mkuu wa chama kupitia kwa msajili, sekretarieti ya chama, wajumbe wa kamati kuu ya chama, mapigo mbinu mbalimbali zilizopangwa coordinated. Sasa tunashukuru leo kwamba mahakama ya rufaa walau katika hili la kuondoa zuio haramu dhidi ya Chadema, mahakama imetutendea haki. Tunaishukuru sana mahakama ya rufaa, na kwa kweli ni siku ya furaha sana. Kwa muktadha huo, kwa kweli, kwa kuwa matukio haya nitayaacha matukio mengine, nitayazungumzia tu haya mawili haya ambayo yalisainiwa au yalitendeka katika siku moja. Kwa kuwa tarehe 9 mwezi wa 4 ndio safari ya kuifungia Chadema shughuli za kisiasa ilisainiwa. Tarehe 9 hiyo hiyo mwezi wa 4 safari ya kumfungia Tundu Lissu kwa kesi ya uhaini ndio ilianza kwa kumkamata Mbinga, kama ambavyo leo tunasherehekea Chadema kuwa huru, Chadema kufunguliwa shughuli zake kwa sababu ya utashi na maamuzi ya mahakama ya rufaa kwa ridhaa yake suomoto kuita faili na kusikiliza na kufanya mapitio. Hivyo bila kuingilia uhuru wa mahakama, na kwa heshima kubwa ni bombe jaji mkuu na watawala wengine wa mahakama kuharakisha kesi ya Mheshimiwa Lissu, mahakama ya rufaa iite hizo taratibu ambazo serikali iliamua kupanda juu kwenye mahakama ya rufaa kwa njia mbili tofauti, na Mheshimiwa Lissu naye akapanda kuomba mahakama isikilize swala lake kwa jambo la dharura. Basi vile vile mwenyekiti Tundu Lissu naye jambo lake liweze kumalizika, na sisi tunaamini kwamba mwenyekiti Tundu Lissu naye anastahili kupata uhuru, ili Chadema tunapokaa vikao vya kikatiba, tunavyokaa kuzungumza, mwenyekiti wa chama ambaye ndiye kiongozi mkuu naye aweze kutoka na kushiriki kwenye kesi hizi. Lakini pamoja na rai hiyo kwa mahakama, tunasisitiza tu mkazo ambao tumekuwa tukiusema siku zote, tunaurejea tu kwa sababu tunaamini kuna wakati sauti hii pamoja na kuwa na serikali ambayo sisi tunaiona batili, sisi tunaiona katili, lakini inaweza kusikia sauti kwamba bila hata kulazimika kuisubiri mahakama. Mazingira haya yanaonyesha kabisa hizo kesi zilikuwa ni kesi za mkakati, ni kesi za kisiasa, ni kesi zilizolenga kukwamisha mapambano ya no reform no election. Bado mwendesha mashtaka kwa maana ya DPP anaweza kabisa bado
na rais ambaye sisi tumetoa msimamo wa kutotambua kuchaguliwa kwake, wanaweza kabisa kuzungumza huko ndani ya mamlaka na moja kwa moja kesi hiyo ikafutwa. Kesi ikafutwa kabisa, mwenyekiti akawa huru na akaendelea na majukumu yake. Kwa hiyo haya mimi naamini yanaweza kufanyika wakati mambo mengine yakiendelea. Katika hatua hii walipotuzuia kwa mazuio hayo, walifanya mazuio mawili. Zuio la kwanza lilizuia shughuli zote za kisiasa za Chadema. Kwa kuzuia shughuli za kisiasa za Chadema, maana yake wamezuia vikao vya kikatiba, wamezuia mikutano, lakini walizuia vile vile utekelezaji kabisa wa katiba ya Chadema. Kwa nafasi ya mtendaji mkuu, niwahimize viongozi wa Chadema maeneo mbalimbali ya nchi kwa kufuata matakwa ya katiba ya chama. Kama ambavyo ngazi ya taifa tumeita kikao maalum cha kamati kuu, basi ngazi zote za chama nazo zifanye vikao ili kutafakari mambo ya msingi na kwanza kutekeleza matakwa ya katiba ya chama na kuendelea kufanya uendeshaji wa chama. Lakini zuio la pili lilihusu matumizi ya mali na rasilimali za chama. Kwa zuio hili nao limeondoka. Tunaweza kutumia majengo ya chama katika maeneo mbalimbali. Mali za chama zinaweza kutumika kwa mujibu wa katiba ya chama kufanya kazi za kisiasa. Rasilimali za chama zinaweza kutumika. Lakini nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania na kuwaomba wanachadema mambo mawili kwa ngazi zote za chama, ukianzia ngazi ya taifa, kuhusu swala la rasilimali. La kwanza ni kuwa tumepita katika kipindi kigumu sana, na kipindi hiki ili kuamka kuanza kazi kwa upana wa nchi na maeneo mengine kinahitaji rasilimali. Kwa niombe Watanzania kote nchini kuichangia Chadema kupitia njia rasmi za uchangiaji wa chama za ngazi mbalimbali kwenye ngazi zetu za chama, na kwa ngazi ya taifa tumekwisha tangaza siku mara kwa mara akaunti za chama, namba za chama. Kwa kweli tunahitaji rasilimali kwa sababu ya mapito ambayo tumepitia. Lakini kuna jambo la pili, Watanzania ni vyema wakakumbuka kwamba kwa sababu Chadema hakijihusisha kabisa na uchaguzi mkuu wa mwaka unaoitwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kutokana na msimamo wetu wa no reforms no election. Manake vile vile Chadema sasa hivi haipokei hata shilingi moja ya ruzuku ya kutoka serikalini. Na kwa kuwa Chadema haipokei hata shilingi moja ya ruzuku ya uendeshaji wa chama kutoka serikalini, niombe wa Tanzania tunapokuwa tumefungua leo shughuli za kisiasa za chama ngazi ya taifa na ngazi zote, mfahamu kwamba jukumu la kuifanya Chadema iendelee na kazi, jukumu la kufanya Chadema iendelee kutimiza wajibu wake, Chadema ambayo ina imani kubwa ya Watanzania, ni jukumu la Watanzania wote, wanachama wote wa Chadema na Watanzania wote kwa ujumla. Tushirikiane kuiendesha Chadema ili Chadema iweze sasa kutimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameipangia. Kwa nihitimishe tu kwa kuwashukuru sana jopo la mawakili wakiongozwa na wakili Inshallah na wakili Mpoki, wanachama waliokuwa mahakamani, bodi ya wadhamini ambayo pamoja na magumu imesimama kwa sababu ndio ilikuwa inabeba nyaraka za chama mahakamani. Kwa kweli tunawashukuru, na Watanzania wote waliotuunga mkono kwa hali na mali na waliotuombea kwa Mwenyezi Mungu. Hatimaye leo tuna furaha ya kuwa huru kuendelea na mapambano ya haki. Asanteni sana. Asante sana Katibu Mkuu, na kwa tangazo hilo rasmi ambalo tumelitoa sasa bila ukakasi kuhusu ofisi za chama kufunguliwa, basi nikitambua uwepo wa mwenyekiti wa Baraza la Vijana, wakili mpiganaji Deo Mainyila, wale vijana ambao walikuwa natamani kuja kufanya usafi waje sasa wasafishe makao makuu ya chama. Nikitambua uwepo wa mwenyekiti wa Baraza la Wazee, mbunge mstaafu Mama Susan Limo, wazee waje wawatie moyo vijana, wazee waje wawatie moyo vijana. Mama Rose mwenyekiti wa Bawacha, wale wa mama waje hapa sasa. Jamani, na ijulikane kwamba tumerejea, we are back.
tumerejea kwa kishindo kikubwa sana. Sasa ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha ili kuzungumza nanyi Watanzania makamu mwenyekiti wa chama chetu bara Mheshimiwa John Wegesa Heche. Karibu sana. Karibu Mheshimiwa Heche kuzungumza na Watanzania. Asante. Asanteni peoples. Asante peoples. Mmesahau salamu yetu. Leo ni siku ya furaha sana. Unajua Chadema ikifungiwa, nchi imefungiwa. Kwa hiyo Chadema ikifunguliwa na nchi imefanya nini? Na nchi ina furaha leo. Kwa sababu chama chetu, chama chenu kimetoka kifungoni. Na kwa maana hiyo siasa ambayo ni maisha yetu yanaliziumu upya. Na hakuna jiwe litaachwa juu ya jiwe jingine. Nyie Watanzania mnajua, sisi hatuna shughuli ndogo. Shughuli yoyote kwetu ni kubwa na ina maana. Na tunajitolea kwa dhati kuifanya. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanachadema kwa vigilance, kwa uvumilivu na ustahimilivu. Waliotufungia walifikiri tutasambaratika, lakini nataka niwaambie wameimarisha mno Chadema. Na nafikiri wanakuaga sijui hawasomi vizuri dunia hii. Dunia hii hakuna jambo jipya kama wanavyosema. Ukiona jambo linafanyika leo, na ndio maana kuna history, ni jambo ambalo watu walisha testi huko nyuma, wakagundua madhara yake, wakajifunza. Nchi zenye demokrasia zimepita kwenye udikteta. Ukiona Ufaransa, walijaribu udikteta, walijaribu kuwa chini ya mfalme, lakini mfalme Louis alikanyaga watu na watu wakachoka sana. Kwa hiyo ikafika sehemu wakakataa kabisa na wakaondoa ufalme. Sasa kwenye mambo haya, mambo yote ni mambo yanayojirudia. Kwa hiyo hii safari ya Chadema sio kwamba Chadema ndio ya kwanza kupitishwa hapa. Mfano mzuri wa vyama ambavyo vilijaribu kuuawa na dola lakini vina sauti ya wananchi na ikashindikana, mfano ambao tunautumia wakati wote, ni mfano wa ANC ya Afrika Kusini, ambayo kwenye mapambano yake yanafanana kwa kila jambo na mapambano ya Chadema inayoendesha. ANC ilifutwa hatimaye na makaburu wa Afrika Kusini, wazungu. Rais wa ANC wakati ule au kiongozi wao wakakamatwa, wengine wakakimbia nje ya nchi. Lakini ANC haikufutika kwenye mioyo ya watu. Chadema inabeba ajenda ya kubadilisha nchi. Chadema inabeba ajenda ya afya bora kwa watu. Chadema inabeba ajenda ya rasilimali zetu kutumika kubadili maisha ya watu, kila mtu awe na uchumi. Chadema inabeba ajenda ya vijana wetu kupata ajira kwenye nchi hii. Chadema inabeba ajenda ya kuwa na barabara bora. Chadema inabeba ajenda ya kuwa na kilimo bora, ya watu kuwa na maji, watu kuwa na makazi bora, kwa sababu inawezekana. Hii ni nchi ambayo ina madini yanaitwa rare metal, ambayo yanatumika leo duniani huko kutengeneza silaha tunazoziona. Yanapouzwa, watu wanataka waone hiyo tafasiri kwenye maisha yao, kwamba madini yetu yameuzwa. Leo mimi nina nyumba, mtoto wangu ana ajira, natibiwa vizuri, hakuna shida ya matibabu, hakuna shida ya barabara. Unapojaribu kuua hiyo ndoto ya Watanzania kujipatia maisha bora,
Watanzania watakushughulikia na hawatakubali. Ndio maana katika kipindi hiki cha ukimya wa siku 310 nchi yetu imekuwa na matatizo makubwa sana. Upandaji holela wa bei ya mafuta na wizi kwenye mafuta, na hakukuwa na sauti, kwa sababu tuliwaambia watu kwamba Chadema wakifanikiwa kuziba mdomo wa Chadema, nchi itakuwa kwenye matatizo. Mmemsikia nani anazungumza kwenye hivyo vyama vya briefcase na mfukoni? Mmesikia nani anasema kuhusu mafuta? Umesikia nani anazungumza kuhusu ajenda za wananchi katika nchi hii, wakati ambao Chadema ni sisi wenyewe tulikuwa tunajitokeza kutoka mafichoni, tuna improvise mazingira, tunazungumza. Sasa tumerudi, na kwa sababu tumerudi, kazi ipo na tutaifanya kazi. Kwa tunataka tuwashukuru sana wanachama wetu kwa jinsi ambavyo mmevumilia. Kulikuwa na maneno mengi kwa kweli, na sasa tumerudi. Tunaishukuru mahakama kwa hapo ilipotenda. Tunajua matatizo ya mfumo wa mahakama ya nchi, lakini tunaishukuru katika hili. Hii kesi haikupaswa hata kuwa mahakamani tu, yaani ilipaswa siku ya kwanza ifukuzwe. Huwezi kutoa zuio dhidi ya wanachama milioni 9 au 10 kwa matakwa ya watu wawili, hata kama wangekuwa wanahitaji nini. Watu wawili wana madai dhidi ya watu milioni 10. Unazuia watu milioni 10 kufanya shughuli zao kwa sababu ya watu wangapi? Wawili. Tunajua hii kesi, kuna mtu anaitwa Salehe Bohora ambaye alienda kwa Mama Maulida Kom na Sisti Nyahoza, msajili msaidizi wa vyama, ndio wenye kesi hii. Na ndio maana kesi ya Chadema, kama alivyosema katibu mkuu, siku hiyo hiyo ya tarehe 9 anakamatwa mwenyekiti wa chama, siku hiyo hiyo Chadema inafunguliwa kesi. Hakuna coincidence ya namna hiyo, hakuna tukio la namna hiyo. Ni kama matamko mnayoyasikia, siku hiyo yanasema kiongozi wa dini fulani, na siku hiyo hiyo kiongozi wa dini fulani anasema matamko yanayofanana. Hawa watu ukiwa na akili tu ya kuvukia barabara unajiuliza, walilala pamoja? Walikubaliana kwenda kusema hilo jambo? Kwa sababu hakuna coincidence ya namna hiyo duniani, sio? Kwa ndugu zangu, wanachama nchi nzima, wanachama wetu nchi nzima, bendera zipande kwenye vijiwe vyetu kote, ofisi zetu zote, vikao mbalimbali vikae, na kamati kuu inapokutana tarehe 29 itatoka na mwelekeo. Lakini maandalizi kwenye grassroots, sisi ni chama ambacho kina wanachama kule chini, maandalizi yafanyike. Tutaanza upya, kanda zote ziwe in full operation, na mapambano yetu yataendelea. Sasa mwelekeo wetu ni kuhakikisha mwenyekiti wetu anaachiwa. Ndio jambo moja tunalotaka. Mwenyekiti wetu sio muhaini. Mwelekeo wetu na wanachama wetu na kampeni yetu ni kutaka sasa mwenyekiti Tundu Lissu atoke ndani. Mwaka mmoja ni mwaka mrefu sana. Hapa duniani ni Mungu anatuweka hapa, na yeye ndiye anayetupa siku za kuishi hapa. Mtu mmoja akikanyaga hata lisali moja la kwako, hawezi kukurudishia hilo lisaa. Achilia mbali siku. Hakuna mtu miongoni mwa hao watu wanaomshikilia Lissu ambaye anaweza kumrudishia mwaka wake ambao amemshikilia mle ndani. Huo mwaka umepita kwa uharibifu, kwa uongo. Kampeni yetu wanachama kote nchi nzima ni kutaka Mheshimiwa Lissu aachiwe mara moja, awe huru, tuanze shughuli yetu. Na sisi kama tulivyosema, hatuna jambo dogo. Kwa leo ni siku ya furaha.
Once again tumerudi hapa, nilipamisi sana humu ndani. Kwa hiyo tunakaa huko mtaani tunajirekodi. Tunashukuru teknolojia, kwa sababu bila teknolojia tusingesikika katika siku zote hizo. Lakini kwa sasa dunia ilipo, hata vyombo vya habari huwa na waasa, msipokava ukweli. Dunia ya sasa sio ya kudanganya. Unaweza kukaa chumbani kwako na simu na ukarekodi kitu, baada ya nusu saa kiko kila sehemu duniani. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hakuna uongo. Ndio maana Chadema tumeendelea kusustain hali hii. Tulikuwa kwenye mbinyo mkubwa sana, maumivu, watu wetu wamepigwa, wameumizwa, na hakukuwa na sababu ya kufanya hayo. Tunashukuru kwa sababu leo ni siku ya furaha. Tunashukuru wale ambao mmeweza kusikia na kwa haraka mmekuja ofisini. Tutazungumza zaidi baada ya kamati kuu, ndio tutasema sasa hatua gani na gani tunachukua kwa kwenda mbele huko. Lakini muamini kwamba kama tulivyosema, hatupigi magoti, haturudi nyuma, hatusujudu binadamu, tunasonga mbele kubadilisha nchi. Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kuja kutusikiliza, na tuko tayari hata kwa maswali, lakini yawe confined hapa kwenye hii siku ya leo. Na tunasikitishwa sana na namna ambavyo huyu Jaji Chande alivyoendesha mambo haya. Kwa kweli amekiumiza sana chama chetu. Mwanga, sio Chande. Kuna ripoti ya Chande, si ndio? Huyu Jaji Mwanga amefanya mambo mabaya sana kwa kweli. Amefanya mambo mabaya sana dhidi ya chama chetu na dhidi ya demokrasia ya nchi yetu. Demokrasia hii sio kwa ajili ya Heche, sio kwa ajili ya Mnyika. Anapaswa kuijenga hata yeye. Kila mwananchi, kila Mtanzania anapaswa kupigania ujenzi wa demokrasia bora ya nchi hii. Unapokanyaga demokrasia, kwa sababu leo wewe uko kwenye kiti, kesho mtoto wako hatakuwa kwenye kiti ulichokalia. Atahitaji tu mtu mwenye nia njema amtendee haki. Na kama umeisha fundisha, kama ndege, kama simba, kura simba mwingine, huyo mtoto wako atashughulikiwa na watu wengine bila hata kumuonea huruma. Kwa hiyo unapotenda wema, unapotenda haki, ni mbegu. Usipande mbegu ya uovu. Na mahakama imethibitisha tuliyoyasema tangu siku ya kwanza, kwamba hii ni kesi ya uongo, ya udhalimu, na ililenga tu kuzuia shughuli za Chadema kwa sababu ya uoga wa watu wanaopapoti kushindana na sisi. Sisi hatuna mshindani. Kama tulivyosema, sisi ndio chama kikuu cha siasa, sio chama kikuu cha upinzani. Na waandishi mlishike hili. Nimekuwa nasema, watu wanasema chama kikuu cha upinzani Tanzania. Sisi ni chama kikuu cha siasa Tanzania, sio cha upinzani. Hakuna chama chochote cha kushindana na sisi. CCM wenyewe inabidi watumie dola, usalama wa taifa, jeshi, polisi, ndio walau wanashindana na sisi. Sasa vikaragosi wengine ambao huwa wanasema sisi tunaizidi Chadema, unawasikiza sema anayewatuma mwenyewe anatumia polisi. Nyie ambaye hamna polisi, hamwezi kuitisha hata mkutano wa kijiji mkapata watu. Sasa nyie mna watu gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ya, sasa ndugu waandishi wa habari, mambo matatu. Tarehe 28 na tarehe 29 tutakuwa na vikao vya kamati kuu na maelekezo ya ofisi kufunguliwa nchi nzima, vikao nchi nzima kwa maana anga zetu za chini, lakini bendera zianze kupepea, vijiwe. Dar es Salaam hapa vijiwe vijengwe, vile vijiwe, furaha irudi kwa Watanzania. Sasa kwa furaha hiyo tuko tayari kupokea maswali. Kama kuna maswali yoyote, hakuna swali lisilojibika. Tunawashukuru waandishi wa habari ninyi ambao pamoja na censorship mlikuwa mnaonyesha habari zetu. Asanteni sana. Sasa tupate maswali ili kwa
wazungumzaji ambao wamekuwepo kwenye stage, mwanasheria mkuu wa chama, katibu mkuu na makamu, tunaweza tukayajibu. Kama kuna swali lolote ambalo pengine mtahitaji lipate ufafanuzi wa namna ile, kama kuna swali lolote ambalo basi, kama hakuna, haya mambo tumeyazungumza sana, basi tunawashukuru, asanteni sana, na tukutane barabarani huko, kazi ndio imeanza. Tutaendelea pale tulipoishia. Mungu awabariki sana.